sisi wazazi tufunze watoto wetu vyenye watakaa na tabia mzuri, na hii mambo tuzuie kutokeaga kila wakati. Juza tunaelekea wakati wa Disemba, na hiyo mambo ndio itaendelea. Sari geoba mzazi advise mtoto yake amufundishe tabia mzuri, ili hiyo mambo isirudie tena. Hapa tunapata hapa masikima, tukua kama wazee wa mtaa tunapataka changamoto mbaya sana. Juu sasa hatulali na vijana wetu wa halali wakishuga hii nini maboma, juu ya wanatoka huko. Hata wenye kama sasa jana walipelekwa kwa polisi, walisema ati wanashukuriwa kwa manyumba. Sasa kama sisi wazazi, ningeomba mtoto yako ikifika saa moja awe akikaa kwa nyumba ikiwa msasi, hata akiitwa asitoke. Juu sasa hiyo ni tabia mbaya sana, wanaugana wanakuja kuharibu nini. Asante kwa wakaaji wetu wa jiji la Mastima. Mimi naitwa John Kongo Mwangi wa Wangoi. Nashukuru sana kwa sababu sisi tumekuwa tukisumbuka kila wakati. Kuna siku ya Jumamosi, kuna vijana walikuja hapa kwetu Mastima, wakaja wakiwa wamejipanga kutoa vita vijana ambao wanajulikana kama vijana wa Isiri. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Mastima wakatukuta kwa nyumba mahali kuna kijana ambao ameenda chondoni. Kwa hivyo walikuja wakiwa wamejipanga, wakiwa na mapanga, wakiwa na kila silaha, na sisi ambao walikuta tukashindwa tafanya nini, na walikuwa wameanza ile vita kutoka asubuhi. Kwa hivyo sisi jioni ndio tuliweza kusaidiana na tukaweza kuwakomesa, na pia wakaenda. Siku ya jana tena wamerudi tena, na wakiwa tena wamejipanga, na kuna kisu ambayo imepatikana, kuna vita ambayo walikuwa nataka kutoa, waine wao tukaweza kuwashinda na tukuwashika. Kwa hivyo tunataka kusema hivi kama wakaaji wa Mastima, sisi tumehusinika sana kwa sababu kila wakati wanakuja kutoa vita, na ukiwauliza hawa vijana wanasema kuna wenye wamewatuma. Kwa hivyo tungeomba wazazi wetu kuchunga watoto, na pia kama ni serikali yetu iweze kufikia wale watoto na kuwachunga kwa sababu ya mambo ambao wanatoa kila wakati. Kwa hivyo sisi kama wakaaji tumehuzunika, kama watakuwa kikuja wanatoa every December, kuna vita ambazo wanatoa. Ili yetu Elbagon, huu mwaka ndio tumepata ile janga, na tumejaribu kila kitu, na wale vijana tumewaongeresha. Kama Jumapili mimi mwenyewe niliongea nao, lakini wakasema bado kuna vile wanataka kufanya. Kwa hivyo mwaka huu ndio tumeona hii matendo ambayo wanafanya ili yetu Elbagon. Kama siku ambazo zimebakia kama hapa kwetu Mastima, kwa kijana wa huyu bwana Mwangi, siku ambazo zimebakia mbili, hizo ndiye sisi wenyewe tunahofia na kuuliza, kwa sababu sasa wanakuja wakiwa wamejipanga. Hizo siku ambazo zimebakia tutafanya nini? Kwa hivyo tungependa kuomba serikali, kuna mara kadhaa tumekuwa tukikimbia, bwana chief tunakimbia pamoja na chief, wazee wa kijiji. Kwa hivyo tungeomba usalama iweze kufanyika hapa kwetu, kwa sababu ya ile bambo wanaendelea kufanya. Baada ya siku jana, hakuna mwenye ameingia kwa nyumba, tumelala tukichunga boma kwa sababu hatujui kama wataenda pia warudi, na hawa watu ni watu ambao wamekuja wakiwa wamejipanga. Kwa hivyo tusipo nasi kulala kama tumejisikia, wanaweza ingia na kufanya jambo ambalo lijaionekana, ama aidha watende jambo baya. Ndipo sasa tumelala hapa tukijisikia na pia kuchunga boma. Oh, kwa majina yangu ni Charles Mwangi. Ni mkaaji wa Elbagon katika area ya Matiku hapo karibu na Mastima. Kuna kijana wangu nimepeleka chondoni kwa sababu miaka yake imefika ya kupelekwa, na kama kawaida na sheria ambazo zimewekwa na serikali, hakuna mtu anaruhusiwa kuingia kwa nyumba zaidi ya mtu mmoja, na akiingia ni lazima nawe mkono na awe na kitu tunaita barakoa. Na usiku ya Jumamosi na pia siku ya jana ambayo ni Jumatano, kuna vijana ambao wakikatazwa kuingia kwa nyumba wakiwa zaidi ya watu wawili, wakaweza kuleta fujo na kuweza kurusha mawe na kuvunja fence. Na wakati waliangaliwa wakaonekana wako idadi ya zaidi ya vijana 34, 38, na wakati walishikwa na kuhojiwa wakasema ni kikundi kikubwa na walikuwa wanakuja kuleta vita kwa sababu wamekatazwa kuingia kwa nyumba wapate chai na chakula. Na kwa hivyo wachache ambao walishikwa waliweza kupelekwa katika kituo cha polisi cha Elbagon,
na hapo walipohojiwa wakasema hao ni kutumwa, kuna watu ambao wanawatuma waende wakatoe fujo. Na kutoka hapo ndipo sasa walipelekwa hapo, na hatukulala usiku mzima kwa sababu walikuwa wamesema bado wanarudi kuleta fujo. Na mkiangalia mbele yangu kuna kisu ambacho walikuwa wanatumia na vifaa vingine ambazo tuliweza kuzipeleka polisi. Hii ni kifaa kimoja ambacho mmoja wao waliangusha, lakini wanakuja na shoka na mapanga na vitu ambazo zinaweza kukudhuru mwili kama kudunga na mambo kama hayo. Na sasa mimi wazo langu ni kusema ya kwamba wazazi wangeweza hakika kuangalia watoto wao na kuona ya kwamba wakati tunalinda wetu wasipatwe na corona, na hao pia ndio wanawachilia watoto wao ambao wanakuja na tabia ambazo hazifai. Tolewa juzi na walitolewa, wengine walitolewa na free bond na kuna wengine walitolewa na cash bond. Na wakati walitoka waliweza kusema ya kwamba hawajaridhika na kitendo ambacho walikuwa wataka wafanya. Wakasema pia watakuja wairudie na wafanye vile walikuwa wanataka kufanya ama kutoa fujo. Wanakuta wamegojewa na vijana wangu wakiambia wanawe mkono na nini, kwa sababu ni watoto wadogo, hawana ile fikira ya haraka kufanya ile kuingia nyumba na kuumiza watu, wanajulikana mapema. Kwa hivyo wakati wanaingia wanafunga mlango kitambo afunge, hao wengine wanajua ya kwamba hao watu wamekuja kuleta fujo. Wakati walikuwa natolewa nje kwa sababu hakutakikani watu wengi, ndipoza tuliona mmoja alikuwa amebeba hiki kisu. Na hao wengine pia wenye walikuwa nje, hao ndio waliweza kuzingirwa kwa ghafla, na ndio ndipoza wakapatikana wako na mapanga, wako na soka, wako na vitu vifaa vingine ambavyo vinaweza dunga watu au kudhuru watu.